kuzishika shika mai. Nita kuangalia. Auntie andia anashika. Anazieka hapa ndio. Woi, rudisha achukua mama haraka umweke hapa. Kaka kawa. Huyu ni hata ni Mungu atasaidia asibebe. Kwani chukua mama haraka? Yalale. Angaitewa. Turulane. Atalala na rudishe. Sasa tunafanya kazi ya bure. Ngoje uone. Mpe time, ngoje uone. Woi. Anda kupeleka wapi? Nataka kurudisha hapa. Na hiyo ni chafu. Pixxie. Sasa sifa kwa hapo yeye anaona hapo hivyo. Kazi kidogo. Kwa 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 kwa